Bwana nikusikie Bwana wangu nakuomba unene nami natega sikio langu Bwana nikusikie neno lako Bwana nitaya yangu neno lako Bwana nizima wangu neno lako Bwana nitaya yangu Bwana nizima wangu Nyosha mapito yangu Uwe faraja yangu Nyosha mapito yangu Natama, natama, natamani Uwe faraja yangu Nena nami, nena nami Bwana Natamani kusikia sauti yako Nena nami Bwana Nena nami Bwana Nena nami Yesu Nena nami Bwana Nena nami Natamani kusikia sauti yako Nena nami Bwana Nena nami Bwana Lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu Neno lako ni taa na faraja hapa nilipo nitakuwa salama Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu Neno lako ni taa na faraja Hapa nilipo nitakuwa salama Nena nami Bwana Natamani kusikia sauti yako Nena nami Bwana Nena nami Bwana Nena nami Bwana Natamani kusikia sauti yako Nena nami Bwana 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 Natamani nisikie sauti yako. Neno lako ni taa yangu. Your word is the lamp of my foot.
I want to hear your voice. Your word is the light or the lamp of my foot. I want to hear your word. Natamani nisikie sauti yako. I want to hear your voice. Sindo hivyo jamani? Eh? Amen. Yeah, nena nami Bwana. Naomba kwamba Mungu aweze kunena nasi katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na amesha nena na sisi tayari. Tulisikia unabii tayari. Wanaongozwa na Mungu ama wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wanani? Ndio watoto wa Mungu. Alituongoza hapa. Akatuambia mfanye hiki na hiki. Si ndio hivyo jamani? Mungu anatupenda. Mungu anapenda kanisa hili. Mimi ninajua hivyo kama Mungu anatupenda. Na ndio maana anatuongelesha na ndio maana anatuambia kile cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao wanaweza wakajiuliza kwa nini tuko hapa? Kwa nini atukungana na wenzetu wa Iowa? Ni kwamba tulikatazwa na Roho Mtakatifu kwamba tusitoke Lexington, kwa ufupi ndio hivyo. Eh? Hakuna cha kuongeza wala cha kupunguza. Tuko watoto wa Mungu, tunaendaga pale kwenye Mungu anatuambia twende, ndio tunaendaka. Lakini Bwana alitukataza tusiende Iowa. Tulikuwa tumeshajiandaa tayari, kanzu zangu zote za maombi zilikuwa tayari. Hapa kuna watu wenye walileta pesa zao juu ya gari eh? Lakini tukakatazwa tusiende na hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya kwa hiyo. Mapenzi ya Bwana afanye nini? Yatimizwe. Basi tutakwenda kufungua Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu. My Bible, I don't see my Bible here. Tufungue Biblia zetu. Sio mtu mwenye ileta Biblia yangu ni nani? Kosai walisahau begi yangu. Someone has to go get my Bible in the car. It might be in your car or in my car. Nipe Biblia yoyote. But I really need my Bible. Nipatie Biblia yoyote hapa. Tutaenda katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 3 na mstari wake ya 18. And I want Malenga to go look for my Bible. Wa Filipi sura yake ya 3 na mstari wake wa 8. Kitabu cha Wafilipi sura yake ya 3 na mstari wake wa 18. Philippians chapter 3 verse 18. Wa Filipi sura yake ya 3 na mstari wake wa 18. Tuko pamoja jamani. Naomba tusikilize neno la Bwana. Amen, amen. Amen. Tunasoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na mstari wake wa 18. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maana wengi wenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Amen. Napenda tena usome tena hapo watu wasikilize vizuri. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi kuwa ni adui wa msalaba wa Kristo. Amen. Endelea. 19. Mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo. Utukufu wao ukatika fedha yao. Waniao mambo ya dunia ya duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu ni mtume Paulo huyu. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Huyu ni mtume Paulo ambaye alikuwa akiliambia kanisa. Na hapa anasema kwamba nawaambia tena. Hiyo inamaanisha kwamba Paulo haya mambo alikuwa aisha yasema haya.
kuna maandiko mengine ambayo Paulo aliandikaga, ukiyasoma utakuta kwamba ni mambo ambayo tayari alikuwa ameshayasema. Akasema kwamba kuna watu ambao nyenendo yao inaonyesha kwamba ni watoto wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na anasema kwamba ninawaambia kwa machozi. Analia. Jamani tunasikilizana. Amen. Ni mchungaji mwenye alikuwa anapenda watu huyo eh. Mwenye yuko analia juu watu wana mienendo ya watu iko kama vile ya ibilisi. Yesu wangu. Na wataenda jehanamu. Amen. Hallelujah. Asante Bwana. Amen. Sio kisi tulisoma hapo. Ninawaambia nikilia kwa machozi kwamba kuna watu ambao tabia zao gisi wanavyoenenda, mamienendo yao inaonyesha kwamba wao ni watoto wa ibilisi. Amen. Na wanaenda kuunguzwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi kitu ambacho kilinifurahisha juu ya Paulo, anasema kwamba hawa watu ninalia na machozi. Amen. Ukiangalia siku hizi kuna wachungaji ambao wanawatoa watu mkanisa, kuwafukuza watu mkanisa. Watu wenye hawana tia yoyote. Ndio. Watawafukuza mkanisa. Wanatenga mtu akiamka tu asubuhi, huyu aliongea na mke wangu, alimuongelesha mke wangu vibaya, anamuondoa. Oh, aliongea na mama yangu, alitukana mama yangu, anamuondoa mkanisa. Amen. Lakini mtumishi Paulo hapa analia na machozi. Kuona tabia za watu, analia na machozi. Si ndio hivyo jamani? Ndio. Anasema kwamba gisi wanavyoishi, gisi wanavyoenenda, wanaonyesha kwamba hawa wanaenda kwa shetani hawa. Amen. Hawa wanaenda kuungua hawa. Amen. Na hapa alisema ni kwa sababu gani hawa watu? Anasema kwamba Mungu wao ni nini? Mungu wao Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Na nini tena? Mungu wao ni tumbo, ni tumbo. Yeah. Utukufu wao ukatika fedha. Yaani wao Mungu ikisema kwamba Mungu wao ni tumbo ama utukufu wao uko katika fedhea, nafikiri ni fedhea pale. Fedhea. Eh, yuko katika fedhea. Fedhea. Hiyo ni kumaanisha kwamba kila kitu ambacho wanachokifanya wanafanya juu ya wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila kitu ambacho wanachokifanya ni kwa ajili ya wao wenyewe. Amen. Hawamwangalii Mwenyezi Mungu, ni wao wenyewe. Kile kenye mwili wake unataka na ndo kenye anapenda kufanya. Waniao mambo ya dunia. Leo akamate mke wa mtu anaenda naye. Amen. Akipenda akamate mume wa mtu anaenda naye. Anaenda naye. Akipenda akae uchi, anakaa uchi. Akipenda aweke bima makeup atalamuka na anajiweka kweli. Akipenda aweke bima meshe atalamuka na anaweka bima meshe. Hakuna ordre mkanisa. Hakuna ordre mnyumba, hakuna ordre maisha yake. Yaani ni wao wenyewe tu. Amen. Na Mungu alituumba kwa ajili ya kwake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oh, kuna andiko lenye linasemaka hivi. Mwanamke aliumbiwa juu ya nani? Je, mwanaume? Juu ya mwanaume. Amen. Kanisa ni mke wa Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oh. Amen. Amen. Huu ni ufunuo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwanamke aliumbwa juu ya mwanaume. Kanisa liliumbwa juu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndogi si Biblia inasema hivi. Kama kichwa cha kila mwanamke ni nani? Ni mwanaume. Mwanaume. Amen. Na tena Biblia ikasema kwamba kichwa cha Kristo ni nani? Ni kanisa. Ah, kanisa ni kitu. Kristo ni kichwa cha kanisa. Nani mwenye anakubeba? Unabebwa na nani? Amen. Matendo yako ni nani mwenye anayabeba? Amen. Si unaishi kwa wewe peke? Amen. Mungu wako ni nani? Amen. Ama mwongozo wako ni wapi? Amen. Eh? Amen. Si wako jamani. Amen. Matendo ya watu yanaonyesha kwamba hawa watu hawa wanaenda jehanamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata kama ni karama, amen, angalia matendo yake. Amen. Si ndio hivyo eh? Amen. Hata kama anahubiri, angalia matendo yake. Amen. Hata kama ni rais, sijui ni nani, angalia tu matendo yake. Amen. Matendo yake yanaonyesha kwamba wa watu wanaenda jehanamu. Na maombi yangu ni kwamba usiku huyo mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usikue huyo mtu. Amen. Ile siku kwa maombi tukajifunza matunda ya roho. Ya roho. Si tulijifunza nayo? Yeah. Ulienda kuyasoma nyumbani? Wende usome hiyo kitabu hiyo. Ilikuwa ni Waefeso eh? Wagalatia 5. Wagalatia 5 eh? Mwende tena musome. Au kumbe mnajua. Amen. Ah, amen. Nisema ngoja nisome Waefeso. Amen. Eh? Amen. Mwende muyasome haya.
Ujilinganishe wewe peke. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Matendo ya watu yanaonyesha kwamba hawa watu wanaenda jehanamu. Amen. Na Paulo alikuwa akilia na machozi hapa. Anasema Mungu wao ni tumbo yao. Na fedhea zao eh? Waswahili fedhea ni nini hapa? Fedhea maana yake aibu. Eh? Aibu. Ni aibu eh? Mm. Eh wao kweli wao unafikiri wanaona hiyo aibu? Hawaioni. Iko uchi mubarabara lakini haoni. Haone aibu. Eh? Kimama kizima na vimashene umumushingo yote. Inaoza na mashene. Haone aibu. Baba mzima na lusigareti kunani. Haone aibu. Hakuna aibu. Hakuna aibu. Lakini wewe mwenye uko kiroho ukiona unasema eh hey, jamani unagisiko. Aibu. Aibu kabisa. Aibu. Na tena nasema kwamba Mungu wao ni tumbu zao wao wenyewe. Wenyewe. Biblia ikisema kwamba Mungu wao ni tumbu zao inamaanisha kwamba Mungu wao ni matendo tu ya mwili tu. Ya mwili tu. Yaani wao waangalie kitu kingine. Oh mama soma huo mstari tena unakuja. Haleluya. Soma 21 hapo. Hapa hapa. Uende ku 20. Hapa hapa kwenye tulikuwa. Oh hapa hapa ku 3. Eh. 21. Jamani niliwaambia. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa Filipi 3 na mstari wake wa 22. Eh. 22 ni 21. Anza 20, anza 20, ungeanza ku 20 jua tu ajue. Tunasoma kwa jina la Yesu kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni. Huko wapi? Mbinguni. Haleluya, mbinguni. Sisi ni wenyeji wa mbinguni. Oh tuko wenyeji wa Marekani. Amana. Tuko wa Kongomani. Tuko wa Nyarwanda. Muko wa Fuleru. Amana. Muko wa Bembe. Hapana. Sisi ni wa wapi? Wa mbinguni. Sisi ni wa mbinguni. Amen. Si ndio hivyo jamani? Sisi ni wenyeji wa mbinguni. Mama soma tena. Kutoka huko kutoka huko tena tunatazamia Mwokozi. Tunatazamia Mwokozi. Tunatazamia Mwokozi. Macho yetu yote yako kwa nani? Kwa Mwokozi. Kwa Yesu Kristo. Okay, endelea. Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Haleluya. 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 Sikiliza. Atabadilisha miili yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atabadilisha miili yetu. Miili yetu. Ataibadilisha. Na naita hii miili yetu ni miili gani? Miili gani mama ulisoma hapa sasa hivi? Anasema ngoni anzie tena hapa. Ndio tusikie mzuri. Atakayeubadili mwili wetu wa unyonge. Miili yetu ni ya unyonge. Ya unyonge. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata uweke makeup kuanzia usubuhi mpaka jioni. Mwili wa unyonge. Naenda kwenye shuka yako bila bima makeup bitatoka. Amen. Nakutaribisha shuka. Amen. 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 Kama ukuweka mafuta. Amen. Utachakara. Utachakara. Haleluya. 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 Asante Bwana. Eh ndugu Daudi. Amen. Haleluya. Asante Bwana. Haiko mimi. Haleluya. Haleluya. Hata uwe mrembo namna gani, mwili wako ni wa unyonge. Ni wa unyonge. Hata uwe munene, uwe wa kugonda, mwili wako ni wa unyonge. Na Bwana alisema hata badilisha hii miili. Amen. Nikwambie na taarifa, hata na watenda dhambi nao miili yao itabadilika. Amen. Itabadilika. Itabadilika. Lakini kuna mwili ambao utaishi milele. Amen. Utasumbuka milele. Upate upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Wa utukufu. Kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu. Haleluya, asante Bwana. Ni raia wa mbinguni. Amen. Unasikiliza? Amen. Sisi ni watu wa kwenda mbinguni. Amen. Matendo yako isisababishe Roho Mtakatifu ahuzunike. Amen. Unasikiliza jamani? Amen. Hapa Paulo anasema hivi. Hawa watu ninawaambia na machozi ikiniondoka. Mienendo yao inaonyesha kwamba wao ni watu wa shetani. Uharibifu. Hata kama wakiwa ndani ya kanisa, angalia mienendo yao. Hata kama wakiwa na makarama, angalia tu matunda ambayo yanatoka ndani mwao. Matendo yao inaonyesha kwamba ni watu wenyewe wanastahili kwenda jehanamu. Amen. Na Paulo akalia machozi juu ya hivyo. Na ndio maana inabidi tulilie wenye dhambi, si ndio hivyo jamani? Amen. Tulilie amen. Wenye dhambi. Amen. Lakini sisi tunaambiwa nini? Inabidi tuishi kama gisi Kristo gisi alivyo. Amen. Ndio gisi maandiko matakatifu. Amen. Jamani Mungu iko nakuja. Amen. Leo nilipenda niwaonyeshe kitu fulani leo. Tukae ndani ya Kristo. Amen. Kwa sababu wakati wa Nuhu kitu kenye kilimsababisha kwamba Nuhu aweze kuokolewa yeye na familia yake ilikuwa ni ile safina ambayo aliyokuwa. Amen.
Na nuru wa ukweli ni Yesu Kristo. Amen. Amen. Nuru wa ukweli ni Yesu Kristo. Amen. Oh, nuru wa ukweli ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu yeye ndio nuru wa ukweli. Amen. Na Roho Mtakatifu ndio safina ya ukweli. Amen. Kwa maana kama uko ndani ya safina utakuwa nje. Amen. Ndio hivyo. Amen. Utakuwa nje ya safina. Amen. Gharika ikija itakubeba. Itakubeba. Unasikiliza? Amen. Kama una Roho Mtakatifu hata ujiweke nini au una Roho Mtakatifu au uko ndani ya safina. Amen. Na Yesu ndio nuru wa ukweli. Amen. Unasikiliza? Amen. Kwa nini mimi nasema hivi? Mungu alimwambia Nuhu hivi. Nuhu, nimekuona wewe huko mtu mzuri kuliko hawa watu wote. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6. Amen. Tusome kwanza. Tusome tusisemeseme tu hivi. Mwanzo sura ya 6. Sura ya 6 ya. Sura ya 6. Tukae ndani ya Yesu. Amen. Tukae ndani ya Yesu. Amen. Nje ya Yesu hakuna kitu chochote kile. Hakuna. Kukaa ndani ya Yesu inamaanisha nini? Tabia za Yesu zionekane ndani mwako. Amen. Matunda ya Roho yonekane ndani mwako. Mm. Usiniambie hapa wewe nina Roho Mtakatifu na mimi sioni matunda ya Roho. Hapana. Usinivalie kanzu na kitambaa paka huku na una matendo ya Roho Mtakatifu. Amen. Huko na kitambaa na una text ba boyfriend. Amen. Na ba girlfriend. Amen. Eh? Nitasema hiyo kitambaa uivue. Amen. Ni afadhali uende uenjoy kule. Mm. Toa kitambaa unaweka kitambaa juu. Amen. Na ndo jamani mama ushafika hapo? Nishafika. Twende mstari wa pili. Mstari wa pili tunasoma kitabu cha Mwanzo na sura yake ya 6. Sura ya 6 na mstari wake wa pili. Nikaona na tazama farasi mweupe. Sio Mwanzo hiyo. Eh. Uko Ufunuo. Hizo Biblia zenye mwisho tafuna tafuna. Nilikuwa nijeuza story ba. Mstari wa 6. Ya. Na sura yake ya 2. Eh. Nasoma kwa jina la Yesu. Nasoma kwa jina la Yesu. Kumbia pasa nikawa tumisha kitafuna hivi. Jamani tusome ni katika kitabu. Tayari anaweza soma. Kitabu cha Mwanzo, patia microphone ili watu waweze kusikiliza. Amen. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 2. Tusome twende ku sura ya 5. Sura ya 5. Mstari. Oh, twende ile sura yake ya 6 mstari wa 5. Okay. Sura yake ya 6 mstari wa 5. Tunasoma Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 5. Nasoma kwa jina la Yesu. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa. Okay, subiri kwanza. Amen. Nani mwenye aliona hapo? Bwana. Na Bwana anaonaga kile kenye kiko ndani ya roho ya mtu. Amen. Hiyo inamaanisha kwamba aliona kile kenye kiko ndani ya roho na kile kenye kiko nje. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya machafuko ambayo tuko tunayaona ulimwengu, tunayaona na macho tu ya kimwili hivi. Lakini ambayo yanayotendeka kwa siri ni hatari, eh? Ndiyo. Ni hatari. Sasa Mungu iko na yaona haya yote haya. Amen. Tukae ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Dada endelea. Amen. Narudilia tena. Nae. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani. Na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Amen. Kila kusudi ambalo mwanadamu analoliwaza ni baya tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile siku kwenye maombi mnakumbuka? Tulisema kwamba neno la Mungu liwe ndani yetu. Amen. Liweze kudumu ndani yetu. Tuwe tunawaza kila kitu maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu aliona kwamba kila kitu ambacho mwanadamu anachokiwaza kilikuwa ni kiovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oh. Dada. Amen. Kila kitu ambacho mwanadamu anachokiwaza kiko nini? Kiko kiovu. Niliwaambia mkae ndani ya Yesu, eh? Amen. Eh, Yesu ndio mtakatifu. Eh? Yeye ndio mtakatifu wa watakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila kitu ambacho mwanadamu alikuwa akikiwaza kilikuwa ni nini? Ni kiovu. Mama, unawazaga kila kitu kizuri kila wakati. Unawazaga kila kitu kizuri kila wakati. Ndio maana naomba tukae ndani ya nani? Tukae ndani ya Yesu, eh? Kila kitu ambacho mwanadamu alikuwa anakiwaza kilikuwa kiovu. Lakini kuna mtu mwenye alionekana kwamba alikuwa mzuri. Unasikiliza, eh? Huyo hakuonekana kama vile mwanadamu mwingine. Alionekana mwanadamu wa kawaida. Oh, maandiko yanasema hivi, kila andiko lina pumzi ya Mwenyezi Mungu, linafaa kwa kutufundisha. Haya maandiko yaliletwa na Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu hauwezi kaweza. Kuna kitu kenye nimeona hapa. Amen.
na nitawaonyesha nacho. Dada soma ule mstari wake wa 8. Wa 8? Eh. Amen. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Akapata nini? Neema machoni pa nani? Pa Bwana. Oh, hiyo ina neema eh? Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Watu wote wakaonekana kwamba wa nini? Wabaya. Lakini Nuhu yeye akaonekana nini? Neema machoni pa Bwana. Mungu akasema, "Ah, huyu Nuhu huyu." Tutambuke kwenye sura yake ya 6. Amen. Mstari wa 6. Rudia hapo kwa mstari wa 6. Eh. Amen. Tunasoma Mwanzo 6:6. Mm. Bwana akagahiri kwa kuwa amemuumba mwanadamu. Duniani akahuzunika moyo. Mungu akajuta. Amen. Akajuta kumuumba nani? Mwanadamu. Kumuumba nani? Mwanadamu. Mwanadamu. Amen. Hiyo inamaanisha kwamba Mungu alijuta kwa wanadamu wote. Nuhu yeye alipata nini tu? Ilikuwa ni neema. Hiyo inamaanisha kwamba hata na yeye akustahili eh? Akustahili la Bwana aliona nini? Aliona kitu ndani ya Nuhu. Akasema huyu mtu nimeona kitu ndani mwake, lakini acha nimpatie neema. Nuhu akapata nini? Neema. Tukae ndani ya Yesu. Amen. Unasikiliza? Tukae ndani ya Yesu. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ya. Sasa tuende sasa. Amen. 16:13. 13. Eh. Mwanzo sura yake ya 6 na mstari wake wa 13. Amen. Tusome kwa jina la Yesu. Hili ni kanisa la neno hili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutakula maandiko leo. Amen. Hii asubuhi Roho Mtakatifu aniletea maandiko. Hapa nikisema tukae hapa tutakaa paka usiku. Amen. Na tukae tu. Amen. Mama twende. Mungu akamwambia Nuhu. Mwisho wa kila kiumbe umefika mbele zangu. Okay. Kwa sababu wameijaza dunia maovu. Basi nitawaangamiza pamoja na dunia. Amen. Nitawaangamiza pamoja na dunia. Amen. Machafu yalionekana mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu akakasirika. Na Mungu niwaambia ashakasirika. Mungu ameshakasirika. Anytime anaweza akakuja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akakasirika. Akamwambia Nuhu, machafu ambayo yako yanapitikana ulimwengu niko nayaona. Na mimi nakasirika. Akasema nitawaua walimwengu wote. Na huko tu walimwengu tu na manyama. Manyama zilifanya nini? Jiulize manyama zilifanya nini? Hazikufanya kitu. Miti ilifanya nini nayo? Lakini Mungu alisema kwamba pana huu ni uchafu huu. Nitaua kila kitu. Na wanyama na watu wanawake wenye walikuwa wajawazito, naamini kwamba kulikuwa wanawake wajawazito. Wote wakakufa. Na watoto wenye walikuwa ndani ya tumbo za mama yao, wote wakakufa. Na bakalenge wale wenye walikuwa wanatambala wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Mungu akamwambia hapa. Dada endelea kusoma. Amen. 14. Eh. Jitengenezee safina ya mti wa mvinje. Tengeneza vyumba ukaifunike kwa lami ndani na nje. Hivi ndivyo utakavyo ifanya ziraha 300 urefu wa safina na ziraha 50 upana wake na ziraha 30 kwenda juu. 16. Ifanyie safina mwangaza ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja. Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake. Ukaifanyie dari 3 ya chini, ya pili na ya tatu. 17. Tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya inchi niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini. Hallelujah. Hallelujah. Sante Bwana. Hallelujah. Sante Yesu. Oh. Sante Bwana. Kristo ni mzuri. Sante Yesu. Oh. Sante Bwana. Endelea 18 hapo. 18. Lakini nitafanya agano langu. Bwana atafanya agano na. Hallelujah. Asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitafanya agano langu. Amen. Hii inamaanisha nitaonyesha uaminifu wangu kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, dada endelea.
kuwa thabiti nawe utaingia katika safina wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapa Mungu akamwambia ni wewe tu jenga safina. Amen. Andaa makao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Andaa makao. Amen. Na uingie wewe na watoto wako. Amen. Na wake wa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nuhu akaanza kujenga safina. Akaanza maandalizi. Na Kristo iko naandaa kanisa hivi. Amen. Anaandaa mahubiri yanahubiriwa. Watu wanageuka. Watu wanapokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oh, nataka unisikilize vizuri. Amen. Usikue distre hapa. Nuhu alianza kufanya kazi. Amen. Kuna wakati akamaliza kufanya kazi. Twende mstari wa 7. Amen. Naenda kuandalia makao. Amen. Akamaliza kuandaa makao. Amen. Akasema nini hapo 7? Bwana akasema sura ya 7. Sura ya 7 mstari wa kwanza. Amen. Eh. Sura ya 7 mwanzo mstari wa kwanza. Eh. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote, katika safina. Kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimekuona wewe. Amen. Uko wa haki. Amen. Katika kizazi hiki. Amen. Jamani, si mnajua kizazi ambacho tunaishi ndani? Amen. Kizazi cha machafuko. Ndiyo. Kizazi ambacho watoto hawana tena adabu. Wanawake hawana adabu, wanaume hawana adabu, hakuna mwenye ana adabu. Kazi ya Mungu imezarauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kizazi ambacho tuko nacho hiki. Napenda wewe usikamate tabia za kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kazi ilimalizika. Amen. Wakati ambapo kazi ilipomalizika, Mungu akamwambia Nuhu nini? Sasa wewe na watoto wako ingia sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kuambia hivi, Mungu alimwambia wende uite na manyama. Na manyama nao waliingia. Watu wakashindwa kuingia. Si ndio hivyo jamani? Kumbe nyama zilikuwa na akili . Nani mwenye alizita zile nyama? Ni Mungu wewe pekee mwenye alizita. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani mwenye alikuita kwa Kristo? Mungu Baba. Nani mwenye alikuita? Ndio yeye huyo wa upendo. Ndio upendo wake huyo. Amen. Upendo umjue. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana Biblia inasema hivi, hakuna mtu mwenye anaweza akaenda kwa mwana kama baba hajafanya nini? Hajamuita. Amen. Alikusukuma. Amen. Mungu alikusukuma. Ndio maana waheshimu wokovu hii. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Biblia inasema hivi, wakati Nuhu alipomaliza, Mungu akamwambia, ingia sasa. Ingia sasa ndani ya safina. Amen. Nataka niangamize. Amen. Bwana atakuja kuangamiza. Amen. Kama una Roho Mtakatifu aonde fasi. Amen. Yeye alikupatia Roho Mtakatifu uko naye. Amen. Sio hivyo jamani? Si ndio gisa alisema? Amen. Katika kitabu cha Yohana, sura yake tusome mama, soma Yohana hapo. Amen. Soma Yohana hapo. Amen. Sio Yohana 14. Yohana 14. Oh, ningelipenda hata watu wakuwa na Biblia tatu hapa. Tuko tunaenda pale na tunaenda pale. Yohana 14. Nenda katika Yohana 14. Na mstari wa ngapi? Twende mstari wa 3. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ana mstari wa 3 ni mbali sana. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yohana 14 na mstari wake wa 2. Twende hata twende mstari wa 6. Mstari wa 6 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa baba, ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Haleluya. Mtu haendi kwa baba ila kwa njia yangu mimi. Haleluya. Haleluya. Aliokolewa. Nuhu asingeliokolewa kama asingeliingia ndani ya safina. Amen. Safina ndio ilikuwa njia pekee. Amen. Ilikuwa fasi pekee. Amen. Kristo ndiye njia pekee. Haleluya. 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 Asante Bwana. Yesu akasema. Haleluya. Kuna fasi nyingine hapa akasema. Haleluya. Anakwenda kwa baba. Haleluya. Kuandalia makao. Haleluya. Nuhu alivyo. Haleluya. Safina. Akaandaa. Apale kusaba inasema nini? Wakati alipo kama akaambiwa kwamba aingie. Aingie amen. Akasema amen. Nakwenda kuandalia nini? Makao. Na nikishamaliza nitakuja. Nitakuja. Kwa siku atamaliza kuandaa makao. Amen. Amen. Nitakuja busi. Amen. Ama mchana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akasema hivi. Haleluya. Kuna watu ambao haleluya. Matendo yao. Haleluya. Kwamba
wanaenda kwa shetani. Hallelujah. Unakumbuka kwenye tulisoma? Matendo ya watu haya yanaonyesha kwamba wao ni waibilisi. Amen. Ni matendo. Amen. Ni matunda ya Roho. Amen. Hawana roho. Amen. Hallelujah. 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 Hawana roho wa Bwana. Hallelujah. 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 Sina kule kwa Efeso kule. Kwa Efeso. Twende kule kwa Galatia 6. Kwa Galatia 6 pale pale kwenye tulisomaka matendo ya Roho. Haleluya. Twende pale niwaonyeshe kitu fulani. Niwafungie, niwafungue macho pale. Haleluya. Ni kama gisi tulipita pita tu ile siku ya maombi. Haleluya. Haleluya. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wagalatia 5. Wagalatia 5. Mwenye yuko yuko tayari atusomee Wagalatia 5. Mwenye yuko tayari. Sura ya 5 tayari. Wa 22. Tunasoma Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22. Lakini tunda la Roho. Twende kwanza 16. Amen. Twende kwanza 16. Twende kwanza 16. Amen. Mstari wa 16. Basi nasema nendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Amen. Nina maanisha kusema nini? Ufanane na Yesu Kristo. Amen. Na ukifanana na Yesu Kristo hautafanana na ibilisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Oh, roho ni nani? Amen. Roho ni nani? Haleluya. Yesu ndio roho. Yesu Kristo. Oh, Bwana msikilizi. Yesu ndio roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uwe kama Yesu. Amen. Hautafanana na ibilisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uwe kama Yesu. Asante. Hautafanana na ibilisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi twende kule mama. Amen. Twende kule. 22 sasa. 22 Yesu alivyo hivi. Amen. Hivi ndio gisi Yesu alivyo. Amen. Ndio gisi Kristo alivyoishi hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapa 12. Napenda uweze kujua ya maneno haya. Amen. Unaona? 22. Hapa hapo Galatia 22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Hii inamaanisha kusema nini? Amen. Lakini Yesu Kristo ni pendo. Amen. Sikiliza. Amen. Yesu Kristo ni pendo. Amen. Na wewe uwe kama Yesu Kristo. Amen. Uwe na upendo. Amen. Nilipenda nikufungue macho. Amen. Maana nilisema jamani, hivi hawa tulielewa ya maneno haya. Kasema Bwana, nitarudilia tena. Amen. Tunda. Tunda ya nini? Tunda ya nini jamani? Ya Roho ni nani? Yes. Ni Yesu ndio mwenye Roho. Eh? Amen. Si unasikia? Mungu ni Roho. Amen. Yale ambayo aliyotoka kwa Kristo ilikuwa ni nini? Ni upendo. Amen. Kama jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu. Amen. Akamtoa mwana wake wa pekee ili kwamba yeyote mwenye atamwamini asipotee bali afanye nini? Awe na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio yeye Yesu huyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio matunda ya Kristo. Asante Bwana. Nilipenda mkienda nyumbani. Muyarudilie tena haya maneno. Hatutayasoma yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini Yesu Kristo ni upendo. Unasikiliza? Ni nini tena hapo dada? Endelea hata kidogo. Amen. Furaha. Oh, ni walikuwa furaha. Amani. Amani. Uvumilivu. Kwa kwanza dada. Amen. Yesu Kristo alikuwa wa amani. Amen. Sisi tunaita mfalme wa nini? Wa amani. Oh, na wewe na amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati mwingine ndani ya Biblia akasema kwamba ninawaachia amani. Amen. Amani yangu. Amen. Ambayo ulimwengu haiwezi kuwapatia. Amen. Uwe na amani ya Kristo. Amen. Uwe na amani ya Kristo. Amen. Mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni yeye huyo. Amen. Kristo akae ndani mwako. Amen. Kristo aonekane ndani mwako. Amen. Oh kanisa. Amen. Aonekane ndani mwako. Amen. Unasikiliza wangu. Asante Bwana. Aweze kuonekana. Amen. Mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oh, no. Amen. Usilivalie tu vitambaa. Haleluya. Kristo ndani mwako. Asante Bwana. Majeshi na bado uko muuni. Hapana. Nione Kristo ndani mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oh, dada endelea tena hapo. Amen. Amani, uvumilivu. Subiri kwanza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uvumilivu. Wewe unajua tangia asubuhi ushafanya mambo mangapi leo? Uliwaza vitu ya mwaya ajabu. Si Mungu angelikunguza. Lakini Biblia inasema kwamba uvumilivu wake unapendaka tufanye nini? Tufanye toba. Yeye ni mvumilivu. Dada vumilia wengine. Kwa nini unakosa kuvumilia wengine? Wewe ulitoka wapi wewe? Hiyo roho yenye iko ndani mwako uvumilie watu ilitoka wapi hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ulipokea roho gani? Haupendi hata kuvumilia wenzako. Hauvumilie mume wako, hauvumilie mke wako. Hata kazini unashindwa kuvumilia watu wa watu wenye wanatumika nao kazi. Eh jamani. Tuvumiliane. Amen. Tuvumilivu. Sisi wote tunastahili kuungua leo hii. Lakini ametuvumilia. Amen. Na ndio maana tena tuko hapa. Tunasikia sauti yake. Akatuongelesha pale.
akasema wanangu ninawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Kristo huyo. Amen. Aonekane ndani mwako. Amen. Roho Mtakatifu sio tu kutabiri tu, kujazwa kunena kwa lugha ama nina pana. Ni maisha. Amen. Ni Kristo ndani ya mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kusikia mahubiri haya, utakuwa kama vile wale watu ambao Paulo aliowasema kwamba tabia zao zinaonyesha kwamba wanaenda wapi? Wanaenda jehanamu. Aliona masikio afanye nini? Asikie. Masikio afanye nini? Asikie. Mpatie sikio leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusome andiko letu la mwisho na tutoke hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusome andiko letu la mwisho na tutoke hapa. Amen. Tusome andiko letu la mwisho, Yohana wa kwanza. Amen. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Waraka wa kwanza wa John. Waraka wa Yohana wa kwanza. Eh. Sura ya tuko pale. Mm. Mama, are you there? Yes. Twende kwanza kwenye sura yake ya pili. Sura ya pili na mstari wake wa sita tunasoma kwa jina la Yesu. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake. Ngoja mama, pole pole hapa. Ukijiita kwamba uko Mkristo, ngoja nitafune hapa mama. Usiende haraka haraka nitafune. Wewe unajidai uko Mkristo? Watu wa media mtuangalie vizuri kule. Ndugu Elia, tuangalie vizuri kule. Jamani mnasikiliza? Wewe Yesu unajitapa uko Mkristo. Amen. Unajitapa uko mtoto wa Mwenyezi Mungu. Ili ni swali sio wote tutafakari ya maneno. Sio wote kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nikisoma maandiko najichunguzaka mimi peke. Mm. Wala sikuangalie wewe. Mm. Wala siangalie dada ule. Mm. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama Wilson. Haya maneno haya najichunguzaga mimi peke. Amen. Mtu yeyote yule. Endelea mama. Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake, nisema kweli una roho mtakatifu. Imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyonenda. Haleluya. Jamani mumesikia. Haleluya. Haleluya, asante Bwana. Ukisema kama uko Mkristo. Amen. Haleluya. Unachazwa kila wakati. Haleluya, asante Bwana. Haleluya. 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 Uko unafunuliwa kila wakati. Haleluya. Eh? Mm. Unatabiri kila wakati. Haleluya. Inahubiri hapa. Haleluya. Haleluya. Inampasa. Inabidi nifanye nini? Inampasa kuenenda mwenyewe vile vile. Vile vile. Ah, ifuni ende huko. Vile vile. Vile vile. Vile. Unasikiliza jamani? Vile vile. Vile. Kama yeye nataka ni nataka alivyoenenda. Haleluya. Vile vile. Haleluya. Hakuna kuongeza wala kupunguza. Hakuna kwenda agosh ama atwa. Vile vile. Backward or forward. Mm. Ah, vile vile. Uenende vile vile, vile. Yesu akisema kwamba uende hivi. Mm. Na mimi naenda hivi. Amen. Yeye ndo njia. Amen. Uende hivi. Mm. Na mimi naenda hivi. Amen. Inamaanisha kusema nini? Tabia zako zile zile. Maisha yako. Amen. Yafanane na Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Kwa maana gisi atakavyokuwa ndio gisi tutakavyokuwa. Amen. Maisha ya utakatifu inaanzaka hapa hivi. Amen. Usifanye juu mtu anakufa twende tumuombee toba. Amen. Apana. Amen. Eh, hapana. Amen. Mimi naambiaga bibi yangu hivi. Nikikufa leo, mweni munizike leo. Amen. Unasikiliza jamani? Amen. Hakuna yeye tumuombee kwanza atafufuka. Amen. Mm. Tumuombee msamaha hakuna. Amen. Maisha yangu yanaanza hapa. Haleluya. Nikikufa musinunua hata serikei. Amen. Ndio mnataka sanda? Eh. Yesu alimbalimzikana sanda. Msanda. Balimweka kama msanda. Niambieni jamani. Hapana. Balimweka si. Balimfunika mshuka tu. Eh? Shuka tu balimfunika. Shuka tu. Sasa nayo ilikuwa ni nini? Shuka tu. Ni shuka tu. Nifunike na shuka. Amen. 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 Usiache nilale. Amen. Oh. Amen. Kwa maana inabidi maisha yangu niyatengeneze hapa. Amen. Tuko tunapita. Amen. Hiki mwili ni kiagi ovyo hiki. Mm. Tuenende sawa sawa, sawa na Kristo. Amen. Tunda la Roho Mtakatifu lionekane ndani. Ndani mwetu. Amen. Ndio maana ndio maana hii. Amen. Andika haya maandiko yote haya. Amen. Muweze kuandika haya maandiko yote. Amen. Wende nyumbani ujichunguze. Bwana Yesu asifiwe. Hauna piki. Oh. Amen. Dada, mama endelea. Amen. Endelea tusikue disre. Mm. Ibilisi ni mjanja sana. Tunaendelea saba. Eh. Wapenzi. Siwaandikii amri mpya ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo, na hiyo amri ya zamani ni neno lile ni
nililolisikia tena na waamdikia amri mpya neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu kwa kuwa giza linapita na ile nuru twende kusura yake ya 3 sura ya 3 sura ya 3 tunasoma kwa sura ya 3 sura ya 3 mstari wa 4 sura ya 3 na mstari wa 4 tunasoma kwa jina la Yesu kila atendaye dhambi afanya uasi kila anayetenda dhambi mnasikiliza jamani ukiishi maisha ambayo yako pembeni na maisha ya Mwenyezi Mungu unafanya nini unatenda dhambi dhambi ni kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu kwa maana nenda niendelee endelea kuna kitu kimi napenda niseme hapo kwa kuwa dhambi ni uasi nanyi mnajua ya kuwa yeye alizihirishwa ili aziondoe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Alizihirishwa ili afanye nini? Aziondoe dhambi. Inabidi Kristo aanze kutenda kazi ndani mwako. Na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Kama ukingaliki unaishi katika maisha ya dhambi, hata uimbe kwenye kwaya. Unasikiliza jamani kama gisi tulisikia dada yetu hata kama ufanye nini kama au yaanza kuheshimu maneno ya Mwenyezi Mungu wewe huko ndani ya Kristo amen Bwana Yesu asifiwe amen tukae ndani ya Kristo mama soma ruka kunane hapo munane atendaye dhambi ni wa ibilisi ni wa nani ni wa ibilisi atendaye dhambi ni wa nani ni wa ibilisi jamani kuko watoto wa ibilisi. Amen. Nasikiliza. Amen. Kuna falme ya nini? Ya ibilisi. Ya ibilisi. Sijui wewe uko mtoto wa nani? Siyue. Wewe peke unajijua uko mtoto wa nani? Atendaye dhambi ni wa nani? Wa ibilisi. Wa ibilisi. Na dhambi ni kufanya nini? Wa ibilisi. Dhambi ni kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Atendaye dhambi ni wa nani? Wa ibilisi. Kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye ni mtenda dhambi wa wapi? Tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Maisha yake yote ni ya dhambi. Alikuwa ni dhambi. Mnasikiliza jamani. Maisha yake yote ni ya dhambi. Na inabidi watoto wake wamfanane. Amen. Endelea. Tunaendelea pale kwa tulikuwa tunaishia. Endelea ya. Ya. Tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alizihirishwa ili azivunje. Ndio maana Roho Mtakatifu alikuja. Azivunje. Ili kwamba aweze kuvunja utu wako ndani. Ili kwamba aweze kukubomoa. Kazi za ibilisi. Aweze kuponda kazi za nani? Za ibilisi. Oh, kumbe kazi za ibilisi. Kuvunja. Alikuja ili kwamba azivunje. Amen. Azivunje. Amen. Kazi zote za ibilisi. Za ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba uweze kufanana naye. Amen. Mambo yanakutisha hapo. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hatendi dhambi tena. Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutoka na Mungu. Amezaliwa kutoka na nani? Na Mungu. Hauko ibilisi. Amezaliwa kutoka na nani? Na Mungu. Hauko wa ibilisi. Hauko wa ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amezaliwa kutoka kwa Mungu. Amen. Hauko tena wa ibilisi. Amen. Mama endelea kuna mambo mazuri katika hapo. Katika hili watoto wa Mungu tutatambua kwa matunda. Ni dhahiri. Tunatambua kwa matunda. Na watoto wa ibilisi nao mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu. Mtu mwenyewe anaendelea kufanya dhambi haiko wa Mungu. Wala yeye asiyempenda ndugu yake. Upendo tena. Haleluya. Upendo tena hapa. Haleluya. Asiyependa ndugu yake. Maana hii ndio habari mlioisikia tangu mwanzo. Kwamba tupendane. Tupendane. Sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi. Si kama Kaini, Kaini alivyokuwa wa yule wa muovu akamua ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama tulia hapo. Haleluya. Tumerudia tena matendo ya Kaini. Haleluya. Matendo ya ibilisi. Haleluya. Tumepo jamani. Haleluya. Tukae ndani ya Kristo. Amen. Tunaambiliwa tuenende na Kristo. Amen. Mtu mwenye yuko wa Kristo aendelee tena kufanya nini? Kutenda dhambi. Kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama rudilia tena kwenye Wafilipi tumalizie hapo. Wafilipi tena. Tusome tena ile Wafilipi pale kwenye tulikuwa. Amen. 18 tena. Nafikiri tumesikia mengi hapa. Kama umeshindwa kusikia uende tena ndo maana ile. Amen, amen, amen. Rudilie tena. Amen. Tunasoma kwa jina la Yesu. Wafilipi 3:18. Kwa Filipi 3 na mstari wake wa 18. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
maana wengi wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao na sasa wanaambia nawaambia hata kwa machozi kuwa ni adui za msalaba. Adui wa nini? Wa msalaba. Inasema adui wa msalaba. Kristo. Inasema ikisema adui wa msalaba, yani wao kila kitu ambacho Kristo alikufia hawajali. Hawajali. Yes. Ni wadui wa msalaba. Kwenye msalaba. Amen. Hallelujah. Wa msalaba, wadui wa Kristo. Adui wa Kristo. Oh Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sipendi kuwa huyo mtu dada. Oh Yesu wangu. Ili neno hili lipate nafasi katika roho. Amen. Amen. Wamekuwa wadui wa msalaba. Wa msalaba. Na Paulo anasema ninalia kwa machozi. Kwa machozi. Sinogisi amesema. Ndio. Endelea tena. Sasa nawaambia hata kwa machozi. Hata kwa machozi. Kuwa ni adui wa msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu. Oh, kuna mwisho eh? Kila kitu kina mwanzo. Mwisho wao ni uharibifu. Hapa mama inatosha hapa. Amen. Kila mtu amesikia. Amen. Kila kitu kina mwanzo, kina mwisho. Mwisho wao watu hawa. Wamchezee Mwenyezi Mungu. Wafanye nini? Mimi sidhani kama ni wewe. Na siamini kama ni wewe. Napenda uishi maisha yako kila kitu ambacho utakachokifanya. Hakikisha kama unaishi kulingana na nini? Na Kristo. Kwa maana Kristo anakaa ndani mwako. Inabidi sasa tumuone Kristo. Matunda ya Roho. Matunda ya Kristo ambaye anakaa ndani mwako aonekane hivi. Si ndio hivyo jamani? Oh, ile siku tukasema na mfano wa mtu mwenye anapanda. Mama wewe unapanda mavitu. Mbegu yenyewe ulipanda sikulitoka mavitu mengine. Ili neno ambalo linapandwa ndani mwako inabidi liote kitu fulani. Kwa maana neno ni mbegu. Wale wenye tulikuwa nao kwenye maombi ile wakati ambapo tuliongelea mpandaji. Mpandaji mwenyewe alipanda. Akapanda mbegu fulani. Hizi mbegu zikaenda hapa. Mbegu zingine zikaenda hapa. Lakini kuna zile zenyewe zilipandwa kwenye mbegu gani? Kwenye kulikuwa kumiba, kumajiwe, lakini kuna mbegu ambazo zilipandwa kwenye udongo mzuri. Na zikaota. Azikoota tu mbegu nani mazao moja tu. Bali lisema kwamba na 100 na likazidi kuota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno ambalo liko ndani mwako liweze kuota. Kristo aonekane ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku tena Roho anatufundisha mambo mengi. Anatufundisha mambo mengi sana. Jana tukaambiwa kwamba inabidi watu wa nje ya kanisa na watu ambao unaishi nao waweze kukujua wewe ni nani. Reputation yako iweze kujulikana. Kama gisi Yesu alivyouliza kwamba watu wanasema mimi niko nani? Hawakusema wanasema wewe uko pepo. Wewe uko najua uongo. Wanasema wewe walianza kusema wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Wengine wanasema wewe ule nabii wa zamani. Na nabii watakatifu hawa na kaambia sasa na nyinyi mnasema mimi niko nani? Wewe ni Masiha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Masiha. Haleluya. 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 Asante Bwana. Haleluya. Haleluya. Utakatifu. Haleluya. Watu ambao wanakuzunguka. Haleluya. Uone Kristo na Haleluya. Na watu wa nje. Haleluya. Ndani mwako. Haleluya. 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 Naweza nikasema kwamba Kristo aonekane. Ukiongea ni Kristo. Ukilala ni Kristo. Ukikufa ni Kristo. Ukikufa ni Kristo. Uamuke ni Kristo. Ufufuke ni Kristo. Kila kitu wewe nani? Ni Kristo. Haleluya. Haleluya. Na Mungu. Haleluya. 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 Asante Bwana. Haleluya. Haleluya. Asante Bwana. Haleluya. Asante Bwana. Asante Yesu kwa neno lako takatifu. Tunakushukuru kwa sababu unatulisha wakati wote, muda wote. Uko mwema wakati wote Bwana. Hatutachoka kusema asante, asante, asante tena asante. Kwa sababu Yesu Kristo tunakushukuru wakati wote. Hakika wastahili. Hakika utabaki kuwa Mungu milele yote.